na miaka 52. Familia yangu ni watoto wawili. Mama na wasichana wawili, mmoja kwa form 4, mwingine kwa class 8. Kazi yangu ni ukulima na ufugaji. Ilikuwa ni tarehe 13 asubuhi. Nikafungua ndama yangu hapa nikupeleka malishoni. Kupika tuko barabara hapa chini. Yo kambaka kanifunga mguu, alafu kanivuruta, kanivunja mguu. Hapo nikaanguka. Toke hapo ni hospitali. Ilikuwa ni tuli kama accident. Kufika hospitali nilienda, nikapelekwa kwa x-ray. Nikasemekana mguu imevunjika na inahitaji chuma. Kwa hivyo nikangojea mpaka siku ngapi, tatu, sio imechukuliwa Nairobi, hiyo nikawekwa Jumatatu. Lakini swali ya kwanza kuulizwa, nitalipa namna gani? Hiyo ndio ilikuwa swali ya daktari. Ni kadi ama ni pesa? Mimi nilisajili kwa NHIF 2015. Si kwa vile nilikuwa naona iko na maana, kwa vile tu niliona kwa matangazo tu na nasemekana itasaidia, nikasema wacha tu. Wakati ilikuwa ni 250. Sawa, wakati ilifika 500, kaonelea wacha ikae. Hapo wengine kaniambia tu hapana, endelea tu 500, sio pesa mingi, endelea tu, ng'ang'ana tu, endelea tu. Mimi kang'ang'ana tu kulipa, sikuwa na chochote kwa akili ati naweza nisaidia. Pasuaji, nimekuwa hospitali siku 9, basi wao wamechukua shilingi 1200 na 30 bilioni ya hospitali. Na sijui kama kuna kitu kingine nilisizo, sija zoa shilingi yote, hata kwa dawa hata nini, yote magharama ni NHIF. Walitaini na wafanya haraka. Hii kitu ni maana sana. Asiseme alijagonjeka. Ugonjwa ama ajali huweza kutokea mahali popote. Waharakisha sana, waharakisha haraka haraka. Hata kule ndeni kwa mtu aende akate. Angalau hawa wamejisajili. Mwisho mmoja hawezi akakosa 500. Hata kama ni mtu wa kibarua, atalipa tu 500 hawezi kukosa. NHIF nataka kuambiwa akaniangia hapo hapo hapo. Huduma yao ni sawa sawa kabisa. Juu, hata kufanya facilitate wakati una apply, wanafanya haraka haraka. Wapozezi munda, yao ni haraka haraka. Kayangu walifindi haraka haraka. Wanafindi haraka haraka inaingia kwa hospitali, matibabu inaanza. Kwa hivyo, kazi yao ni mzuri. Waendelea hivyo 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 juu. Na kama kuna improvement wanaona wanaweza kufanyia wananchi, nawaombea wafanye tu.